بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Rajab mwaka 1439, katika darsa kitabu tauhid al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah ta'ala بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. عندنا باب ما جاء في الرقى والتمائم. قال الإمام المجدد رحمه الله تعالى: وعن عبد الله بن عكيم مرفوعا: من تعلق شيئا وكل إليه. رواه أحمد والترمذي. عبد الله بن عكيم ويكنى أبا معبد الجهني الكوفي أدرك زمن النبي صلى الله عليه وسلم ولا يعرف أنه سمع منه. عبد الله بن عكيم alidiriki zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa haijulikani kuwa alisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. قال هنا مرفوعا أي إلى النبي صلى الله عليه وسلم، kwenye hadithi yafika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Warajih fi alhadith annahu dha'if. Rajih katika hii hadith ni hadith dha'if, lakin min haythu almaana yadullu alayhi alquran wasunna, ama katika maana ina dalili katika Quran na Sunna, ka qawlihi ta'ala: wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. وحديث من تعلق تميمة فقد أشرك. أمبوتم يسوم حديث أبو نيوما. والمشرك يخذله الله سبحانه وتعالى ولا ينصره. سيكوزوت مشركين الله سبحانه وتعالى هم نصور. بل أولي وكاتي أنا قيتاج زيدي الله سبحانه وتعالى هم واجه. نشركياك ركوينا. قوله من تعلق شيئا أي التفت قلبه عن الله إلى شيء يعتقد أنه ينفعه أو يدفع عنه. يوتي لأمباي ميواكي وتتوك كتوك ميلكيك والله سبحانه وتعالى ويلكيك وكلي أنا شكي تكيدي kuwa chaweza kumnufaisha au kumzuia kutokamana na madhara. Man taallaqa shay'an yani iltafata qalbuhu 'anillahi ila shay'in ya'taqidu annahu yanfa'uhu au yadfa'u 'anhu. Yoyote ambaye moyo wake utawacha kumuelekea Allah subhanahu wa ta'ala, ukaelekea kwa sikuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika wale anaowaitakidi kuwa wamiliki kumnufaisha au kuzuilia madhara, wukila ilayhi ay wakalahu Allah ila dhalika shay'i alladhi ta'allaqahu min dunihi wa khadhalahu. Allah subhanahu wa ta'ala atamwekea kile ambacho alichokiitakidi kitamletea manufaa au kitamzuia kutokamana na madhara, atamwacha nacho kile, wala hamnusuru, aangalie kama atanusuriwa na kile anachokitegemea.
basi na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kile ambacho moyo wake umefungamana nacho Allah atamwachia, hatizama kama kitakufaa. Ama mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ametangaza wazi, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu, yule anayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala Allah atamtosheleza kwa kila jambo. Fahuwa hasbuhu, kwa hivyo anayetaka pa kutegemea basi naelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala si yoyote katika viumbe. Haya maneno mustaqim kabisa. Ama kuna matatizo ndani yake, mtu akikwambia kuwa ukitaka pa kutegemea, tegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala usimtegemee yoyote katika viumbe. Hili ndilo analifundisha alikuwa Imam al-Mujaddid rahmatullahi alayhi, huyo anayeitwa Abdul Wahhab. Huyo alikuwa hatari. Hatari yake iko wapi? Akuelekeza wewe katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, akulingania wewe katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, usimshirikishe na chochote. Hakuna baya lililoamrisha. Maneno ni ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. المعنى الإجمالي للحديث: هذا حديث وجيز اللفظ عظيم الفائدة. كيانغالي حديث وتكوتك ومنينو ياكي نمتشاتي سانا لكن فايدة ياكي نكوب ومنو كوب سانا. يخبر فيه النبي صلى الله عليه وسلم أن من التفت بقلبه أو فعله أو بهما جميعا إلى شيء يرجو منه النفع أو دفع الضر وكله الله إلى ذلك الشيء الذي تعلقه. متوم صلى الله عليه وسلم katika hii hadithi yatupa habari, kwa yoyote ambaye kwa moyo wake au kwa kitendo au kwa moyo wake na vitendo vyake vyote viwili akaelekea kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutarajia kuwa kwa yule asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala atapata manufaa au atazuiliwa kutokana na madhara, Allah subhanahu wa ta'ala atamtegemeza kwenye kile kitu alichofungamana nacho na moyo wake, amwachie. Haya, nenda huko liko kwenda, uone kama utanufaishwa na chochote ama utazuiliwa na madhara ya chochote. Allah subhanahu wa ta'ala sema, afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al ukhra. Afara'aytum yani akhbiruni, al lata wal uzza aw lata na uzza na manata, je waliwanufaisha chochote washirikina wakati ambapo jeshi la Allah subhanahu wa ta'ala likiwa laongozwa na Mtume Muhammad sallam waliposimama dhidi yao, waliwanufaisha na chochote miungu yao? La lata wala uzza wala manata, hawakuwafaa chochote, bali katika vita vya Badr wakashindwa, na wala miungu yao haikuwanufaisha na chochote. Na siku ya kiyama ndio zaidi. وقيل لهم أينما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون. سيكو قيامة تنبيه وكواب ولمليكم كوابود فسن الله سبحانه وتعالى جي ليو ونصور وويزك ونصور سيكو قيامة أعذاب الله سبحانه وتعالى. لا كيف الله سبحانه وتعالى كوانزيه هبا دنيانا, yule ambaye moyo wake atauelekeza kwa siku wa Allah subhanahu wa ta'ala atamuelekeza kule kule na aende aone atakachokipata. Faman ta'allaqa billahi kafahu wa yassara lahu kulla asir, yule ambaye moyo wake umefungamana na Allah subhanahu wa ta'ala Allah atamtosheleza. Alaysa Allahu bikafin 'abda,
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه هو كتيا خوف نوالي أنبوني باسنا الله سبحانه وتعالى لكن الله سبحانه وتعالى من أليس الله بكاف عبده الله سبحانه وتعالى أم تشليز من جواك وكيلا أنا تكتاك كيفو أنا يتاك mashiko yenye nguvu na aelekee kwa moyo wake kwa nani Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtosheleza na kumfanyia wepesi kila ambalo ni zito atamfanyia wepesi kila ambalo ni zito wa man ta'allaqa bi ghayrihi wa kalahu Allah ila dhalika al-ghayr wa khadhalahu na yote atakayeelekea kwa moyo wake kwa sikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala atamuachia kile alichokitegemea kisha asimnusuru amuache anguke katika yale majanga aliyokuwa nayo munasabatul hadith lilbab anna fihi an-nahya wa at-tahdhira min at-ta'alluqi 'ala ghayri Allah fi jalbi al-manafi'i wa daf'i al-madhar munasaba hii hadithi katika huu mlango kwa ndani yake muna makatazo na tahadhari kutokamana na kufunganisha moyo wako kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kukuletea manufaa au kukuzuilia kutokamana na madhara na yule anayevahirizi huwa moyo wake umeelekea wapi utaona moyo wake umeelekea katika kutegemea kwa hiki alichokiangika katika mkono wake au katika shingo yake aibu wallahi ndio kaona watu wengine hataki kabisa kunyanyua mkono wake kidogo tu ionekane maana katika mkono wake kafunga balaa na kuna wengine hawana haya amefunga hapa makonde makubwa makubwa utafikiri makonde ya ukwaju yale lakini amfanya makubwa yale rangi yake kiona limairizi ona leo leo tu kwenye mkono wake aweza kuweka kulia na kushoto. Wewe muona akitembea kama mfungua mbawa hivi. Utafikiri apigwa na joto la makwapa kumbe nini? Kavaa hirizi kulia na kushoto akitembea kama yuaruka mbawa hivi. Ukimuona aibu jitu zima, baba zima wewe. Kwenda kwa waganga wa visho midude uketi kama waruka kama una mbawa na midude yao hayakufai chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa Allah atakutaka na madhara hakuna anayeweza kuzuilia na Allah akikutaka na manufaa hakuna anayeweza kuzuilia Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa in yamsaska Allah bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda lifadli Allah akikutaka na madhara upatwe na madhara hakuna anayeweza kukuondolea isipokuwa yeye peke yake subhanahu wa ta'ala wala mtu asikudanganye Allah peke yake ndio anayeweza kukuondolea shida zako wa yuridka bi khairin na Allah akikutakia khairi fala radda li fadli wallahi hakuna yote anayeweza kuregesha fadla ya Allah akikutakia wewe na hili ni jambo ambalo wengi wetu tulipata katika maisha yetu lakini hatupati ibra hata katika mambo ya kidunia ukamwona mtu akimbilia jambo fulani lake la kidunia kazi yake na kuna mtu fulani yuenda mbio asipate yule na Allah akampa na akamfungulia na akasema huyo unkwenda mbio hivyo hivyo ninapata si wewe wala si ujanja wako ni kuwa Allah ashajaalia utapata kwa hivyo hata umma ukakusanyika wote kwa ajili ya kuzuia wewe usiipate fadhila ya Allah hawawezi ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi Allah akikufungulia rehema zake hakuna anayeweza kuzizuia na Allah subhanahu wa ta'ala akizizuia hakuna anayeweza kuzifungua fadhila zake kwa hivyo ni Allah ndiye anayefanya anachokitaka subhanahu wa ta'ala sasa ikiwa ni hivyo kwa nini tena uelekee kwa moyo wako kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kafungwa mairizi ukafungwa vituko
mwanawe alia kila siku. Kuna wengine watoto wao walia sana, huyo enda kwa tabibu, waitwa tabibu yani, waitwa matabibu. Na hawa wengi wao sio wote, wengi hawa wanaoitwa matabibu, tabibu utakuta ndani yao kuna nini, kuna mambo ya kichawi chawi na sihir wanaoyafanya. Sio wote, wengine wafanya matibabu kwa kutumia ile tiba asili kama wanavyoziita asali, kwa kutumia zaafaran na kadha, lakini kuna wengine wafanya vituko. Mwanawe walia amfunge hii, mfunge hii ina nini, hiyo siri yangu, siri yako wewe nani, mfunge hii nini, nimfunge nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia katika nyumba mmoja wapo katika masahaba, akakuta watoto walia, akamwambia ala turquna auladakum, mbona hamuwafanyie ruqya watoto wenu? Na wewe jaribu, ukimwona mtoto alia sana katika nyumba, huwa wakati mwingine ni ain ya hasad, labda imempata yule mtoto, msomee muawadhatain, msomee suratul ikhlas, msomee ayatul kursi, msomee suratul fatiha kwa mfano, kisha uangalie kama yule mtoto arudi sawa sawa. Jaribu, utamwona yule mtoto arudi sawa sawa. Wakati mwingine alia, hakuna sababu, alia tu, wampeleke hospitali, maana chochote, kwa sababu ain labda imempata. Wala usiende kwao hao mabwana, watakudanganya, funga kiuno hiki, funga kiuno kile. Wamkuta mtoto mdogo maskini, hana ajualo, amefungwa kiunoni kamba nyeusi, alafu kuna sijui kirude gani hivi, sijui konde ya mti gani ile yafungwa pale, ifanye nini? Ama mguuni mtoto amefungwa chuma. Siku hizi wamekuwa werevu, washajua kuwa watu wa tauhid bil mirsad, watizama wakifanya tu wasema. Sasa amefungwa kichuma, kwa nini? Aa, hii ya mti ya uzito atembee. Uongo, ukweli wa mambo mwaitakidi kwa hicho chuma cha fukuza majini, ndio mnavyoitakidi eh? Basi ndio wawavuta kika chuma, waitakidi kuyafukuza wale mashetani, ndio wawavuta vizuri sana. Sio kwa sababu atembee, atembee mtoto ana mwezi mmoja, si miezi miwili, afungwa chuma, atembee wapi? Uongo mtupu mnaozungumza. Utakuta haya mambo yapo. Man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi, wewe funga tu chochote, kisha uangalie kitakufaa, Allah subhanahu wa ta'ala atakuacha hakunusuru, wal iyadhu billah. Ma yustafadu min al hadith, اولا النهي عن التعلق بغير الله, tukatazwa hapa nyoyo zetu kuzifunganisha na asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo nyoyo zetu zifungamane na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake katika kila jambo letu. Na mtu wa tauhid ana kuwa, ana nguvu sana, kwa sababu kila kinachompata yeye yajua ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye peke yake ndiye atakayemuondolea, na yeye ndiyo peke yake atakayemletea manufaa au kumzuilia kutokana na madhara. Utaona moyo wake una nguvu, lakini jitu la shirki dhaifu. Chochote kidogo kinachompata, moja kwa moja moyo wake ushaelekea kwa si kwa nani, Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema ya ayuhan nasu duriba mathalun fastami'u la, enyi watu nyote, nyote sikilizeni, enyi watu, hii aya imekuja kwa watu wote, waambiwa ya ayuhan nasu duriba mathalun fastami'u la, mmepigiwa mfano, hebu sikilizeni vizuri. Innal ladhina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la, hao mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawawezi kuumba mdudu nzi hata wakakusanyika wote. Ajal Jufri atuambia waumba watoto katika matumbo ya mama, si wana wazimu huu wazimu. Sasa Allah asema la yakhluqu dhubaba, na anta taqulu yakhluquna an-nas, waumba watu, mawalii waumba watoto ndani ya matumbo ya mama, lakini Allah asema la yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la, wakakusanyika wote au mnaoabudu, ikiwa mwabudu Jailani, ikiwa mwabudu Badawi, ikiwa mwabudu unayemwabudu, wakusanyeni wote, kisha waambieni umbeni mfano wa mdudu nzi, yule mdudu mchafu yule, mumona dhubaba,
لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. نزي ولي أكاجا أكاكويبيا كيتو كاروكا يفي تنبتابي wewe binadamu na mikono yako au mikubwa hayo tafuta na kama utampata aruke tu mita mbili juu akae kwenye ceiling pale akuangalia tu chini utamfikia utafute vidude sio utafute nini huyo ashapotea la yastanqidhuhu min Allah subhanahu wa ta'ala sema dha'ufa at-talibu wal matlub sinawaambia adhafu an-nas ni wale wanaoelekea kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala ضعف الطالب والمطلوب يولي أنا يتاكا أنا يومبا نضعيف نولي أنا يومبا بيا نضعيف سسويلك يقوم أمبين ضعيف إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم ولمن وومبا بسنا الله نذيومب الله أمي وومبا كما نيني من تفوتي bali waweza kuwa wewe uko katika hali nzuri kwa sababu wewe uko hai, mikono yako yafanya kazi, miguu yafanya kazi, wenda kwa kiumbe ambaye amelazwa tayari kwenye kaburi miaka urun zimepita, hata pale ndani labda mkafungua hamna kitu, hata ile sanda pia ishaoza, hamna kitu kabisa, eti wenda pale wa muomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Dha'ufa at-talibu wal matlub. قال ثانيا وجوب التعلق بالله في جميع الامور ketika mambo yote moyo wako elekee kwa nani Allah subhanahu wa ta'ala peke yake pasi na yote katika viumbe moyo wako elekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wewe angalia vizuri ukamtegemea yote katika viumbe kama wanavyosema wenyewe atakulet down usema hivyo wao atakulet down ndio hayo hayo haya tunazungumza hapa lakini ukamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala wallahi Allah subhanahu wa ta'ala hakuachi ashakuahidi wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh inna Allah baligh amri qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadra kwa umtegemea Allah subhanahu wa ta'ala pekee yake. Thalitha bayanu madarati ash-shirki wa su'i 'aqibatihi. Pia hapa tubainishiwa madhara ya shirki na mwisho wake mbaya. Shirki ina madhara makubwa sana, ina madhara makubwa sana, na hakuna mtu aweza kujitakasa akasema mimi nimeifahamu vizuri tauhid, niko mbali kabisa na shirki. Hakuna mtu anaweza kujitakasa, hata yule anayesoma tauhid kila siku bado ahitaji kukumbushwa. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala kasema katika suratul nisa, ya ayuhal ladhina amanu aminu billah. Tayyib amanu asha sema ayuhal ladhina amanu tena sema nini aminu, kumaanisha kuwa hata wale wale waamini watakana fanya nini wakumbushwe daima, wakumbushwe daima kuhusu tauhid. Kwa mtu asema kuwa hapa nilipofikia mimi tosha, na wengi katika sisi wataogopa kulizungumza ili swala, tuna sababu zetu. Wallahi hakuna mtu yafurahia, haiti kila mtu yafurahia ukizungumzia tauhid, kwa sababu wengi katika watu wametumbukia na kuvama katika nini shirk. Mtu akisikia haya maneno waona atuingilia sasa yule, waona atutukana sasa yule, na yale maneno atakayotumia yeye matusi makubwa zaidi, na kinachotusiwa ni tauhid ambao ndio asili ya Uislamu. Na ndio ukaona wengi katika watu kimbilia kuzungumzia nini ndoa, kaona mi kwafanywa kongamano kubwa kisha listi ya mijibaba mzima hakuna hata mmoja za kuzungumza tauhid, ndoa sio nini, furaha katika ndoa sio ile furaha, sio nini, wataka mke mzuri sio ni mwatia wazimu tu vijana, mwatia wazimu tu wa vijana, soketi mkasomesha watu tauhid, watu kaifa. Wallahi kama nyumba zingeelewa tauhid moja kwa moja, kila khairi itaingia katika nyumba kama hili. Wallahi wa rabbi, huna mkewe ajua alijalia nani, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Unacho ajua kuwa tumshukuru Allah subhanahu, huku yasubiri huku yashukuru,
kinachompata hiyo chotoka kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukioa mke wa pili, ajua hii ni qadar Allah amejaalia, ni khairi ndani yake. Umeona? Wala yule mke wa pili hanipunguzii mimi riziki. Umefahamu? Kwa sababu yajua nini? Tauhid. Hanenda katafute wako wa love you love me kisha uone utakavyofanyika wewe. Jaribu. Kisha uone. Sasa watu walikuwa wafundishwa nini? Msingi wa hii dini kisawa sawa wafahamu. Lakini tauhid watu hawadii, yani leo at-tauhid la bawakia la, la bawakia. Lakini lau kama kitapanda chakula minna hakika, ukaenda sokoni pale ukasikia vitunguu vimpanda, na kweli vimpanda, si viazi vimpanda, basi mazungumzo ya watu yatakuwa hiki kimpanda kile kimpanda. Lakini wangelikuwa wajua tauhid kisawa sawa, wangejua kwa yule aliyewaruzuku wakati kikiuzwa rahisi ndio yule yule atakayewaruzuku nyinyi wakati kikiwa ghali. Haukosi riziki yako babangu, hilo jua. Utalijuaje ikiwa utaki kusoma tauhid? Utabaki tu ashika kitu, maisha yanakuwa magumu. Walikufa bila ya kumaliza riziki zao. Maana umuhimu wa tauhid katika kila mahali, huwezi kuishi bila tauhid kabisa. Na ndiyo tatuo la matatizo yote tulionayo leo ulimwenguni. Ikiwa ni riziki, walau anna ahla alqura amanu la fatahna alayhim barakatin minas samaa'i wal ardh. Wangeamini wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah sema ningeliwafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini, riziki zingelijaa. Wallahu musta'an. Anna aljazaa min jinsi al'amal. Pia tupata faida hapa kuwa malipo ni kulingana na nini? Na amali yako. Amali yako ikiwa ni mzuri, Allah atakulipa mazuri. Amali yako ikiwa ni mbovu, utayapata yale mabovu uliyopanda, hayo ndio utakayoyachuma. Huwezi kupanda maharagwe ukavuna mahindi. La. Huwezi kupanda mbegu nyingine kisha ukavuna kitu kingine. La. Kile unachokipanda ndio utakachokipata. خامسا أن نتيجة العمل ترجع إلى العامل خيرا أو شرا. نتيجة عمل يوتي يرجي أكو يولي متند عمالي إكيوا نخيري أما نشاري يكو رجل يا منيب. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ولا تزر وازرة وزر أخرى. هكونا نتو تبيب مزيق ومنزاك وكيفان يخيري خيري أكو يرجي منفاياك وكويوي, na ukifanya shari, shari yako yarejea kwako wewe. Hata ukamfanyia mtu uovu, wampangia mwenzako uovu, Allah subhanahu wa ta'ala sema wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Chimbia mwenzako shimo, waingia wewe pia, sababu kazi yako ile shari unaoipanda ndio utakaoipata, na ikiwa ni khair umeipanda, basi ile khair utakaoipata itakuwa kwa manufaa yako مُنْيَوِي. والله المستعان. نكتفي بهذا القدر, والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, استغفرك واتوب إليك, وبارك الله فيك.